My friend, sinavuka ko mukatoggo. Vuka gasa. Wavuka fukamu. What percent man you want to get away miaka kuminejo? I do not know what I do. Kuminejo na fuka wa wamaji mama juwa burden. Nzema pata na mbe kumbu. Ya kwa business. I'm not going to be able to do it.